Women's View kama kawaida. And today we have a very amazing discussion. We have newly wedded couples in the house. They are going to tell us about their journey. And as we discuss, also remember to interact with to us through our social media platforms at GBS TV Africa. And SMS line is 21144. Karibuni sana, ladies and gentlemen. Kindly introduce yourself. So my name is... was Anne Wambui Ngugi, but now currently Mimi ni Miss Mwangi. I love that. He's Mwangi. Wow. Karibu sana. Asante. So my name is Moses Mwangi Maina. Lakini wengi wananitaga kama Rhino. Rhino. But you are the Mwangis. We are the Mwangis. Yeah. Wow. I love that. And she's my wife, and I'm so happy to have her. Congratulations, first of all. Thank you so much. Yeah. So, kindly introduce to our viewers. Mulipatanaji. Oh, maybe anyway, we can start by where did you grow? As we continue, to tell us how you met. Okay. Tutaanza na wewe. Tutaanza na wewe. Nimezoea ni men before. Itabidi leo change sasa. Sawa. So, nimezaliwa Nairobi, but at some point nimeishi Kitale na nikaishi Nairobi na nimelelewa mostly Mwiki, Kasarani. Wow. Yeah. Any born town? Me ni born town. Okay. Where did you school? For high school, nilienda Vine Spring na Bookshine. And then for primary, nilienda Lekirini public school, Ikomwiki. Yeah. Wow. Kwa hivyo Mwiki can produce people. Mwiki, kuna vitu. Yeah. Na wewe. So for me, ni mezaliwa na nikalelewa Madare. Mashimoni. Sijui kama watu wanajua Mashimoni bado. But sahi kumedevelop kidogo, so... Kwa hivyo ni hadiko ya Nairobi. But nilisoma primary kidogo Nairobi until class 5. Then post-election violence, kaenda Ushago, kamalizia huko primary. Then back to Nairobi for high school. High school, nimesomea high school mbili juu ya kusumbua kidogo. Sumbua kidogo. So how was life as you grew up? Maparo, walikuwa aje? Ni wale wasee wa kukazia? Inaanza na mimi tena. Sasa juu. Anasema nao nimejibu. Akianzia tu. So for me, mimi nilikuwa msumbufu since I was young. So my mom was tough on me. Kabisa. So she used to cane me ile mpaka jirani anakuja kuuliza, "Hey, wewe mama na nini hivyo?" Sasa mara mingi tunajuanga wazazi ndio wanakuanga tough juu. Ilienda vice versa aje. Hiyo labda tuwaulize, lakini my mom was tough, but thanks to her kwa sababu aliweza kuni straighten, though nilimsumbua sana, even until high school. Actually, I remember high school, she feared me kwa sababu alikuwa anashindwa umse, anaweza mguza hivi kidogo anigeukie. Hata si kupotea, apate nimemchapa. Huku ule mtu akushika rungu kiboko hivi akichapa unashika mkono. Hapana. But life ilikuwa tough kidogo huko Madhare. But God alikuwa mso, na pia tuliweza kugrow vizuri. I cannot complain ati kwamba kuna hii ilikosa. Yes, even though sometimes school fees inakosa, mnatoroka, shule, nini, hivyo vitu kama hizo, umejifanya mgonjwa. But life ilikuwa tu poa. Yes. Now, for me, kuna hii kitu watu wanasemanga inakuanga one parent anakuanga msoft, mwingine anakuwa mtafu. So for me, I feel wazazi wangu wote walikuwa so tough, walikuwa so strict. Hakukuwa na the softer one, like walikuwa
walikuwa kimoja sasa juu between us nani atakuwa mkali mwingine akuwa favorite wa watoto ni mimi lakini naona ni mimi ndio nitakuwa favorite kwa watu hii ndio atakagota kama kuja kuwa mmoja discipline master so hey hivyo ndio maisha yangu imekuwa sa primary high school high school nimeenda shule mbili moja ni hiyo Vine Spring na moja ni Bookshine so kulikuwa okay, life yangu imekuwa smooth, haijakuwa mbaya sana. Like my parents walikuwa sawa, lakini hapo kwa high school ndio kidogo pia kulikuwa na hizo situations, but yeah, ilikuwa poa sana. Now, yeah, your strictness, sijui kama naweza kuwa strict hivyo juu. Eh, lakini ilikuwa mzuri, juu anyway, ilinieka proper. Inafaa. Strictness inafaa. Sijui kama nitakuwa hivyo strict, but... But watu wengi usema, when the parents are strict, unapata that umeweka laini. Unaweka laini, you don't want to socialize much with them. Is it true ama umefi, according to your perspective, imewasaidia aje? So, according to me, kenye neza kwa nili observe, once the parent is strict, like... Yes, kuna ile strictness na kuna ile like overbeating like unapiga tu mtoto kupiga. Ukiendelea kumpiga anakuaga hardcore and eventually nimekosea yeye piga. Kishamaliza hivyo. Kama zaleza zako. But hawezi change. But for me ningesema sijui kama wataona wazazi ningesema on the side of mom yeah niko kuchapa but on the side of dad yeah alikuwa atakuchapa ile mara moja lakini nayo ni wo but na pia anakuchapa akikuelezea akikwambiaga hivi na hivi na hivi ndio inafaa hivi haifai so at least hiyo unaona inaingia but strictness saa zingine inatumaga mtu hii pia anakuwa like nisitumie jina dormant ama ni ako tu ako tu kwa sababu kama mara mingi ulikuwa unaona ukikuwa strict sana kwa mtoto ndio the more anakuwa pia rebellious kabisa but ukiangalia mzazi mwenye anaongelesha mtoi anamtune unapata gatu yenyewe ina flow but sisemi usichape mtoto At what point ilifika ukasikia enyewe hii umanga yangu it is taking me nowhere ama what made you na enyewe I need to be serious in life so for me ndasema aje ile time nimaliza shule nikapata unajua tulikuwa tumezoeaga kuambiwa ukiwa home ati walikuwa wanasema aje they used to tell us in Kikuyu but ilikuwa kitu kama ukimaliza ukimaliza shule ndio utalala ulimwengu itakufunza si ulimwengu itakufunza as in unajua umezoea normally daily unakosa pocket money unaambiwa umekuwa mtu mzima uko na ID like daily umezoea kuamka asubuhi kwenda shule so madhia ameishi kukwambia ukishamaliza shule ndio utalala. But now when nilimaliza shule ndio unaamka. So hapo sasa ndo nikaanza kuona yeah life is a ni kitu kingine tofauti na vile tumezoea. Unajua ukiwa kwa mzazi there is no responsibilities. But now if you have responsibilities lazima sasa you focus on your life sasa vizuri as sasa wewe. So hapo ndo nili kulikuwa na hiyo turn. But also thanks to IYF after high school niliweza kupata na IYF and hapo ndo niliweza kutana kuchange ya. Wow. IYF kakutana nayo. How did it impact your life? By the way ukiona akicheka anajua kwa nini. Tell us, viewers wanangojea kusikia. Unajua story yako inaenda ku touch life ya mtu. So those who don't know IYF ni international youth fellowship. Na venye unasikia fellowship kuna fellowship.
and also it brings youth together. Mm. It's an NGO. Mm-hmm. And wanafunza mindset. Mm-hmm. Ulimwengu wa moyo. Mm-hmm. So I didn't know anything about World of the Heart. Mm-hmm. But venye nilikuja IYF, unajua through nani? Oh my God. Oh my God. So there was this camp yenye ilikuwaga huko tu IYF. Mm-hmm. Back then in 2015. Mm-hmm. And hii story ni mimi tunaenda tunajua. Mm-hmm. Maybe watu wawili ama watatu. Mm-hmm. And after high school sasa unajua mimi nilikuwa nimeambiwa kuna ka college fulani mahali utaenda usome. Mm-hmm. But for me nilikuwa najua acha niende nitafute tulemu. Juzani chamaliza shule. Intention yako ilikuwa kademu. Yes, nimeshamaliza shule. Alafu nyingine ni kukatia mademu. Yeah, kidogo, kidogo hapo kabla maisha ikuwe serious. Mm. And then, nikakuja kwa hiyo camp. Camp ikashika. Mm. And then, nikapata na mrembo fulani hapa. Aniambia, by the way, si utarudi. Mm. We have another program yenye inaendelea. Mm-hmm. Eh, it was on December. January 3rd nilikuwa huko. Kwanza asha kudeceive na hiyo sauti ni demu. Ala. Alafu unajua sauti ni nyororo. Uh-huh. Sikia si utakamu. Oh my God. Really? Haiko hivyo sana. Nikaingia box. Uh-huh. Na nikakamu. So I didn't know hapo ndio Mungu kumbe alikuwa ataka kunichangia. So wow. I won't speak much about SG mindset nini, mm-hmm. but it was so impactful because mm-hmm. Niliweza kuachana na madrugs hivi nilikuwa napenda kuvuta ngwai sana. Mhm. Na kujawahi notice bank. Kuna kitu natumia. Nani? Ama ulijificha sana? Ah mimi nilikuwa nacheza chini. Uh-huh. Juu hadi wazazi wako waijua kama nilikuwa navuta bangi na nikiwa kwao. Uh-huh. Kwa sababu after anyway sijui ni kama nitakuwa nafunza watu. Nilikuwa nakula kitungu saumu sana. Oh my God. Okay. Ndio ile harufu inapotea. Hawajasikia hiyo. Anangieni hiyo. Funga masikio. For me nilikuwa nachezaga chini. Shughuli zangu zote nilikuwa nafanyaga chini ya maji. Na hii story wanasema nga boy child akiwa high school lazima avute bangi. Ulianzia high school ama ilikuwa before? Nilianzia high school. Sawa. Ni ukweli. Sawa. Ni ukweli hiyo. So, Anne, yeah. You are here. Umetoa nyoka pangoni. Ulijuaje IYF? So, okay. Nilimit IYF through Good News Mission Church. Mm-hmm. Tulijoin church 2012. Sasa, ndo nikajua kuna program ndani yake ya IYF ya my youth. Mm-hmm. So nilimaliza form 4 2015. Mm-hmm. And then kulikuwa na form 4 leavers camp. Wow. Yeah. Mm-hmm. So kulingana na situation nimekwambia home venye ilikuwa like kila mtu alikuwa strict alikuwa tough. So niliona ni kama opportunity ya kutoka wapi? Mm-hmm. Ya kutoka home. Mm-hmm. Alafu tena kulikuwa kwa IYF kuna dance team inaitwa Tumaini dance team. Mm-hmm. So every time tulikuwa tunakuja World Camp, mm-hmm. Nilikuwa nabambika, mm-hmm. juu alikuwa anafanya ma cultural dance dances. Alafu hiyo team ilikuwa tu inakaa energetic like okay, sikuwa tu napenda kudance. Mm. Okay, nilikuwa na bubble. Mm-hmm. Nikiwa shule. Wewe. Lazima hizi. Kwa kuna naenda? Misikuwa naenda. Tukiwa high school, of course, ingeenda siyu. Nilikuwa naenda enta. Asa, hizo ndo vitu mbili zinilivutia sana kuja IYF. Kuatendio form for leavers camp. Mm-hmm. So ndio nikapatanga hiyo opportunity ya kujenio team, Tumaini dance team. Mm-hmm. Na pia nikapata opportunity ya kutoroka nyumbani. Mm-hmm. So juu sasa like wazazi wangu wako into church, uh-huh. walikuwa supportive. Uh-huh. Lakini hawakuja intention yangu niga? Kuwahepa. Mimi nawahepa. Nilikuwa natoroka huu. Nilikuwa natoroka huu. Sasa. Mm-hmm. Nikatoroka, mm-hmm. nikakujanga IYF, mm-hmm. na hapo ndio. Mm-hmm. Nikapatana na kijana handsome yote, lakini... Oh. Mungu ni nani. Lakini nikatule. Kumewaka. Nikamwambia, Josami, iyo, okay, camp ilikuwa ni 5 days, ndio. Mm-hmm. Alafu sasa iyo program ya Fun for Livers ilikuwa continuous. Mm-hmm. So naona mimi immediately nikitoka home, nilikuwa nimeshaambia my dad na my mom, nataka kuendelea, unaona. Mm-hmm. So nilihave, okay, nimekuwa na the organization for 5 years. Mm-hmm. So, juu camp imeisha, fanya hivi, rudi, yeah. Mm-hmm. So juu, yeah. Mm-hmm. Anyways, kwa najua nina likabu wanangu.
Yeah. Wow. Hey viewers, huku nawaambia mambo yamechemka. Yamechemka kweli kweli. Now, we are going for a short break. We'll write back as we continue to listen about their stories. Hizo tu inanibamba. Inanirudisha nyuma. I remember those days. Unajua kila mtu anasemanga wanawake ndio hufuata wanaume. So, tumeona hata sisi we are powerful. We can drag them. We'll be right back.